Makueni. Tukitoka Makueni tuelekee kaunti ya Kakamega ambako tunarifiwa kwamba visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi vyazidi kuongezeka katika sehemu hiyo, na sasa wazazi pamoja na jamii nzima kwa ujumla wanashauriwa kutilia maanani swala la malezi ya watoto wao. Afisa msimamizi wa elimu katika kaunti ya Kakamega Vivian Ayuma amedokeza kuwa jumla ya wasichana 1014 walipachikwa mimba za mapema na kujifungua. Ayuma anasema wanahofia huenda idadi kubwa ya watoto wa kike wataathirika na masomo yao kutatizika iwapo swala hili halitaangaziwa kwa dharura. Aliyesema haya mjini Mumias kwenye hafla ambayo iliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Top Girl, ambako limekuwa likiwafadhili wanafunzi wa kike kutoka familia maskini kujiunga na kidato cha kwanza. Pia ukipata chance kai, heri itumie tu vizuri, because kuna watu wengi sana pia walijaribu kupata chance kai but hawakupata. Tuachane na hizo mambo za boys because au wanatu cheat tu, and then to avoid teenage pregnancy. Au tunaita teen mothers, na hii ni changamoto kwa masomo ya mtoto msichana. Wengi wa wasichana hawajarudi shule. Kwa hivyo ni kizazi ambacho tusiposhughulika inakuja kutuadhiri hapo mbeleni. Kwa hivyo our 14,000 teen mothers ambao wako kwa hii county, mimi kama ambaye afisa ambaye nasimamia elimu kwa gatuzi yetu, ni changamoto. Tunazidi kuomba wahisani wapatie wasichana nafasi ya kurudi shule. Kesi kama hiyo ya kutotii zile sheria tumeweka kama Top Girl zikitokea, kwa mfano apachikwe mimba, ingawa hatujakuwa na kesi kama hiyo, lakini tuko na zile sheria tumekwisha andikisha, ziko chini, hawa mtoto huwa wanazijua. Huyo huwa tunasema ni bahati mbaya, mzazi ataendelea ama yule ambaye anamsaidia ataendelea. Huku hayo ya kijiri, wazazi na wanafunzi wameanza pilka pilka.